Salamu zako mtarajiaje, karibu kwenye utabiri wa hali ya hewa kutoka mamlaka ya taifa. Utabiri wa hali ya hewa majizi ni mtangazaje wa leo. Siku ya leo tulipata hali ya mawingu sehemu tofauti nchini mote, na jana mvua ilinyesheka sehemu za Jinja tulipata milimita 12 hatua sifuri. Kasese ilinyesheka milimita 7 hatua sifuri. Masaka milimita 6 hatua 4. Entebbe ilikuwa milimita 4 na Namlongo ilikuwa milimita 3 hatua 6. Tukitazama kwenye sinamu za satellite zinaonyesha kwamba mkanda wa mvua inasongea karibu na nchi yetu, lakini kutoka kwa misitu ya Kongo tunapata hali yenye ambayo inaleta hali tuko nayo sehemu za kusini wa magharibi. Kesho asubuhi natarajia kiasi cha mvua rasharasha kuzunguka Victoria, lakini sehemu za nyanda za magharibi itakuwa mvua rasharasha. Sehemu za mashariki pamoja na kaskazini ya mashariki natarajia hali ya mchanganyiko wa kali na jua kuchomoza. Wakati wa rasiri tunatarajia kuwa na sehemu za magharibi mvua rasharasha, sehemu za mashariki itakuwa mchanganyiko wa kali na jua kuchomoza. Kwa hivyo natarajia hali joto kugeuka mpaka 31 sehemu za kaskazini. Kwenye mji wetu mkuu tunatarajia 27 na sehemu za milima ya Kigezi tunatarajia 23. Wacha tuone kwamba miji kadhaa duniani tunatarajiaje. Natarajia sehemu za Paris kiasi cha mvua rasharasha, lakini sehemu za Mombasa, Dubai pamoja na London itakuwa mawingu, na sehemu ya New York tunatarajia jua kali. Asante sana kujiunga nasi. Tuonane hadi mwingine. Barikiwa na kwaheri.